Napigania wapi? Eh? Napigania wapi? Kao. Eh. Napigania Azara. Tumekoma kupigania kwa sehemu kidogo. Sasa tunataka kufanua nini? Eneo. Sawa? Ndio. Okay, tuko hapa kwa sababu hii. Si ndio? Ndio. Tuko miaka mingi tuko tunapigana. Na kuna madai ambayo tulikuwa tunahitaji kwa government na tumefanya mazungumzo mengi na government lakini haikufika kwa leo. Tumesikilizana? Ndio. Japokuwa hadi sasa hatuwezi kusema kwamba tumekwisha kufika kwa leo. Si ndio? Ndio. Bado njia ni ile ile. Msimamo ni ule ule. Objective ni zile zile. Tutafanya kazi na bado wawili wakufe, watatu wasonge, watakao baki, watajenga nchi. Eh, na ndio nyinyi mtajenga nchi, nyinyi ndio viongozi wa kesho. Ndio? Ndio. Kwa hiyo tumezungumza na government. Itakuwa muhimu kukue hii hatu. Ndio? Ndio. Ah. Hit! Watch him go! So! Stand still. Demushasra. Rusevu pande. Muira geza. Uso. Dabegani waka. Sasa,
baadhi ni vini hapo kizi ndao ndao kufere mwanda kama uwe Rovika Iyo Sao, muda ni mfuku Na fikire mengine viongozi wenu natakuja kwa elezea Nicho chenye na waomba cha kwanza ni nizamu, kuwa na nizamu, discipline Rovika Iyo Kuwa na nini? Na nizamu Nizamu Musikara arangwa na discipline, ahari hose Hii miana tukiemu Kazagara zagara Niwa kushira murubu unga, kaa kuruso kamo, nurja ni sawa, nutarja ni sawa, sidiyo? Iyo. Ngaja kuriyano? Oya. Uwuse kada mari chumbe na tana ariyo kwa mari, kutu kwa mari. Yosikizaka? Iyo. Sawa, muda ni mfupi, na fikiri viongozi watakuja kutupangia mahali tutaerekea, na nyinyi pia, baadaye mwenye ataerezea fasi ambaye atakuja kuketi, ni hapo hapo, hakuna mambo yafanya nini? Mm-hmm.
Sasa. Munaenda wapi? Nana natoka pole. Ndioke kwa pole. Ndioke kwa pole.